kamu biaya. Eta kamu biaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme nini? Mimi nimshukuru Mungu wetu kwa ule wema na ukuu ambao ametutendea. Na mimi haikuwa ni lazima sana nirudi, lakini nimerudi na sababu na nitawaambia. Unajua sisi wa Kristo wakati mwingine hatushikilii imani vizuri. Pasta, unaweza kuwa hapa uko na waumini umetembea na wao miaka 5. Lakini hii miujiza inatendeka hapa, wengine wakawa wanafikiria ni kama. Wewe unajua hivi? Sijui. Sasa mimi nimekuja hapa niseme sasa na hii yangu pia ni drama. Mimi huwa naangalia raia wakati mwingine. Naona hii kanisa ikionyesha ile miujiza ambayo imefanyika. Hata huu wangu pia mchukue video muonyeshe, huu ni miujiza umetendeka hapa. Ilikuwa ni Jumapili. Nikakuwa hapa. Na nikasema fundi mzuri atengeneze suti. Na yule dadangu nimeona dada mwingine hapa ni fundi. Sijui kama yeye ametengeza suti ama huwa haamini. Huyu amenipokea. Wewe umenishonea suti. Sasa. Sasa yeye ni kama alikuwa haamini kwamba pasta amesema na itakuwa. Sasa kwa sababu hukuamini suti hautatengeza tena sasa. So mimi nataka niseme Mungu wa El Shaddai ni Mungu wa ukweli. Na pasta alikuwa anasema hapa naona mabati na mfuko wa simiti. Paka saa 7 pasta alikuwa anafuatilia. Tunaendaje? Nami nikamwambia naona mabati na mfuko wa simiti. Kwa hivyo kanisa, mimi niko na deni na nyinyi. Niko na deni na nyinyi na niko na deni na Mungu. Kwa sababu juzi nilikuja hapa kama hasla. Sasa hivi nimerudi hapa kama mtu mwenye mshahara mkubwa sana. Na kwa sababu wengine walipeleka sadaka kule walijua. Na mimi nikakuja hapa bila sadaka. Lakini nikaleta imani peke yake. Na wahakikishia nitarudi na sadaka. Kwa hivyo Mungu yuko. Ni nyinyi muache kumuomba Mungu vitu vidogo vidogo. Muombeni Mungu vitu vikubwa atawapatia. Mimi sina tofauti yoyote na kijana mwingine yoyote ambaye amekaa hapa. Lakini siku doubt vision yangu. Kwa sababu Mungu hana mtoto wa cousin, Mungu hana mtoto wa mjomba, kwa Mungu sisi sote tuko sawa. Kitu inatofautiana ni imani peke yake. Kwa hivyo kama imani yako inakwambia uombe kazi 10,000 shauri yako. Omba kile kikubwa na kuhakikishia Mungu atakupatia. Mimi ile siku ambayo kesho ni kura, nilikuwa na mapeni nikayatumia nikijua chama itatupatia pesa ya kuendea election. Ilipofika ile tarehe 8 nikaenda kwa gavana wangu ambaye ni Hassan Sarai. Nikifika pale jamaa anajifanya ni kama hatuoni, yuko na mbio nyingi, yuko na mbio nyingi. Mwisho kibinadamu nikakasirika nikatoka, nikaacha wenzangu hapo. Akarudi akakuja akawaambia hana hata nduguru. Wakawa wamepotezewa muda na pesa hawakupata. Heri mimi niliokoa muda.
Sasa kwa mfuko niko na 400 peke yake. Sasa nitafanya vipi? Hii 400 itashinda vipi uchaguzi? Lakini nikasema ama huyu Mungu amefanya hivi makusudi ili nikipita ajue ni yeye peke yake amenipitisha na sio pesa. Sasa ninangojwa na mobilizers mahali. Mobilizers ni wale watu ambao wanatoa watu wakapige kura. Wameningoja nimechelewa. Lakini wanasema hata kama amechelewa tunajua atakuja na kitu. Nikifika pale niko na 400 kwa mfuko. Tena nimeipunguza nimepanda pikipiki. Mobilizers wameningoja kwa hall kama hivi. Nikiongea neno ya kwanza ya pili nikashindwa kuongea, machozi ikanitoka. Wakanambia mtoto wetu usilie, nyamaza, wacha tukuombee, Mungu atafanya ukuu wake. Wakageuka sasa si mobilizers tena, wakawa waombezi ghafla. Na hivyo ndivyo walikula pesa ya wengine, wakapiga kura kwa Kai. Situmpigie Yesu makofi. Na sio story, hii ndo ni kitu ya ukweli. Watakwambia utaonana nao. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, wewe kama uko na vision, just proceed. Usianze kujiuliza ni nani atakusaidia kuibeba, sio kazi yako. Wewe inuka, simama, tembea na ile vision ambayo uko nayo. Bora ni vision ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe atakuandalia watu wa kukusaidia kubeba hiyo vision. Kwa hivyo, kwa hayo mengi na machache, niko hapa kusema Mungu wa El Shaddai ni Mungu ambaye mimi nimemuona akitenda makuu. Kwa hivyo nyinyi ambao mko huko nje, mkichoka kuteseka, mtembelee hii kanisa iko hapa Kidagaya. Mkuje mpokee baraka zenu zinawasubiria hapa. Amen. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimeshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa mafuta ulionipaka. Sijui ni ya nazi ni ya nini, lakini wewe mwenyewe ndio unajua ni mafuta gani. Mimi sikujua. Lakini kiukweli yaliweza kunipatia ushindi. Amen. Na mimi uhakika ni kwamba pale Mungu ataniwezesha, nitaweza kusimama na hili kanisa kadri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Asanteni sana, mbarikiwe na muendelee kuniombea. Nikifika kule msikie nimepewa chairman wa finance, nipewe chairman wa roads. Yani kule pia kuna uongozi kule. Sinaona darasa kuna prefect, sijui head boy. Pia kule nikienda mnikumbuke kwa maombi, nikaweze kupewa nafasi ambayo itanirahisishia kuwafanyia kazi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa ameeleza vizuri, si kweli? Amen. Sasa usio na wasiwasi wa kuombewa. Mimi safari na wewe, hatuwezi kuacha katikati baada wakati matunda naiva. Tuliweka committee, yani kufahamisha hivi. Tuliweka committee, yani tunaita prayer warriors. Ana fikiria kwa sababu kwa hapa sengine siku nasikia tunakiomba sana. Sasa wale ni intercessor. Tulikuwa tunaomba kwa sababu ya election, mambo ya yawe mazuri kutulivu. Ile naomba ile uniform ambayo tulifanya, Mungu atusaidie.